By the way, wacheni niwaambie. Mimi wangemjaribu kwa hii show, si ningetesa. Ingetesa kutoa. Okay, like mimi uko na idea, do nothing else. Na kuna neno mshwa mwezi kika hivi. Lazima ni mtafute. Hakuna kitu ingine. Sama mtu kama wadi koti yake na mikauze. Kuna mtu. Ukinona naina kuna neno mshwa mwezi kama melipo na muindi. Lakini siku zingine, na mpianga tu excuses. Na wewe juu unanichekelea. Jamaa wako anaitwa Nikalunde ama Nikaka. Mbuzi? Na tuko Nairobi 42. Hizo mbuzi nataka kuziuza one by one. Chai. Listen. Chai. Usiangalie mbuzi peke yake. Angalia kwenye hiyo land where those goats are at. By the time unamalizana na yeye, ameisha. Anarudi kanzonzoni ujuu. Na wewe bado unatingilia sana. Wewe uko tu soko yani. By the way. Kwani wewe ndo kibanda? Like yo, wanakufinya wanakuacha. Kasi yoksoka ndo kwenye. Kajoki na hini kipendi kani? Naitwa Little Housewives of Kanailo. Uwezi kujua hii kipendi? Ndiyo. Ineza nyeleza visuli mahali makwaka kilipo na muhindi, mahali pesa inatumbukiana. Little Housewives. Hata mimi hii kipendi singejua ingenyeleza nijue kwamba mbuchi za mapapu na mapapu uliajiwa 42 zinataka kuenda wapi. Little Housewives. Yani hii kipendi kumbe, singejua uchavu, kunuka, kutimbaya, usea, makwaka. Continue. Imekolea na mnayo. Na mimi kipende ukweli siku jua ya kwamba, itamaliza mahusiano yangu leo. Thank you. Yeah! Yeah! Yeah!